طواب هتمي من مشاوي Wewe leo hautahusika na masuala ya kupika nataka upige tips na kwio kwio Japokuwa mmeandika katika kuwani lakini uongo mtupu Mjomba mjomba hapana bwana Bwana Haji. Bwana mimi naona vipimo vipo vile vile. Eh? Toka hezi za mababu zetu. Hii mipaka ipo vile vile. Eh? Haji. Mwogopee Mungu. Eh? Mwogopee Mungu. Wewe unasema kakuibia vita mia. Lakini mimi kila ninavyoangalia mipaka iko vile vile. Eh? Kweli kakuibia vita mia wewe? Muogope Mungu Haji. Sikiza nikwambie mwenyekiti. Kwanza unanikoshea heshima. Kwa sababu inavyoonekana wewe bwana wewe bado hujavunja makundi, hujavunja kambi zetu za uchaguzi. Wakati uchaguzi mkuu wa kuweka wao madarakani mimi nilikuwa kambi ya upinzani. Kwa hiyo kinachonitafuna saa hizi ni kwa sababu mimi sijajirudisha kwenye chama chenu tawala. Ndio maana nimechukua eneo langu kwa kushikana na huyu mwizi. Zamani mimi nikishika jiwe hata nirushe kwa nguvu zangu zote. Sifiki mwisho. Leo eti mpaka umfika hapa. Kuna barabara siku hizo utampita. Kuchu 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 kuchu. Sindi wewe unasababisha hii. Huu mpaka umejisogeza hapa. Mwenyekiti, sikiliza neno langu. Huu mpaka umejisogeza hapa mpaka kuwe na barabara. Ukiangalia zamani ilikuwa ukiangalia kwa jicho tu. Unaona mita 100 zile kule. Yaani mpaka huoni. Kulikuwa ng'ombe mkubwa kule. Kule mwisho kabisa. Leo kiko wapi? Nimeibiwa na mimi sikubali, nataka haki yangu. Sikubali nakwambia. Huyu mwizi na wewe mwizi umeshirikana na mwizi. Haji unanitusi. Mwenyekiti. Umeona kijana hana heshima huyu? Kijana anatuvua nguo. Mwenyekiti, kijana anakuvua nguo, ananivua nguo. Adabu bwana. Dogo, naomba tuheshimiane dogo. Nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana mdogo wangu. Haji Haji. Mimi nimekuibia kweli mita 100 wewe? Ndio. Mimi? Ndio.
Kwa maana hiyo mimi unanita mimi mwizi? Ndio. Umeiba mita 100. Mimi naona tusibishane sana. Wewe bwana aje umeibiwa nini? Ehe. Hilo nalo neno. Tuulize uzuri kwa sababu wanaropokoropoka tu. Ulichoibiwa ni kitu gani? Umeibiwa nini? Katika eneo langu umeiba mita 100. Huyu bwana akate eneo lake anipe mimi eneo la mita 100. Unajua hivi aje wewe umesoma kweli? Umeenda shule kweli? Unajua mita 100? Unaelewa what the meaning mita 100 aje? Mita 100 aje? Kwa wale wenye elimu waliosoma hii sabati. Mita 100 sawa sawa na uwanja wa mpira. Na maana viwanja vyote vya duniani vinavyotengenezwa hapa vina mita 100. Wewe hadi shamba lako lina mita 120. Leo wewe ni kuibia mita 100, unabaki na mita ngapi? Si unabaki na mita 20? Ndio. Asa haji kweli una uhakika mdogo wangu unanitusu unanivua nguo? Nimekuibia mita 100 kweli haji una uhakika nimekuibia mita 100 haji? Umeniibia mita 100. Ndugu zangu, nisikilizeni. Kumbuka mimi ni ndugu yenu na nyinyi ni ndugu zangu. Sawa? Kwa nini tugombane ambapo vitu ni urithi wa bababu zetu? Eh? Afu kumbuka na vizazi vyetu ni urithi wao, watakuja kurithi. Kwa nini tugombanie mita 100? Tunagombania mita 100 ambayo ni ardhi itakuja kutufikia tu baadaye. Eh? Ili ni swala la kuzungumzika nadhani, eh? Naweza tukakaa hapa tukaongea likaisha. Sawa. Mimi naona tuliongee tuliishe ile swala. Ndugu zangu. Eh? Aina haja kulumbana lumbana. Paka mitabia, mitabia hali zile. Hali zitakuja kutufukia baadaye. Mmeigombania kwa nini? Eh? Tulizungumze swala liishe. Ndugu yangu, tulizungumze swala liishe. Eh? Bari mekaa kimya. Eh? Sikia bwana mwenyekiti. Hatuwezi kuzungumza. Mimi nimezulumiwa. Ongea na huyo mwizi huyo. Unamwogopa nini? Au kwa sababu ya mimi na nivi ndevu vyake hivyo kama msumali ya bati? Huyu ni mwizi kama mwizi mwingine. Ameiba mita zangu 100. Arudishe zile pale, alafu tuje tuzungumze kiungwana na kiustarabu. Vinginevyo mimi siwezi kubali kikao hichi, kitakuwa ni kikao cha haramu. Hapa hazirudishwi mita 100 na wala hazijaibiwa mita 100. Acha upumbavu wako. Mimi mpumbavu? Mimi mwizi. Mimi wewe mwizi ndio. Na mimi mpumbavu. Wewe mwizi. Tuheshimiane na kuheshimu ujio bwana mdogo. Na kuheshimu aje. Nakwambia wewe mwizi. Aje na kuheshimu matusi hayo. Acha ofala yeye. Mimi bwege tena. Wewe bwege tu. Mimi kiti matusi. Mjinga ni. Matusi kikao cha mita 100. Mita 100. Mita 100. Mita 100. Unazijua mita 100 wewe? Na kofia lako kila siku unavaa ni kofia siku na kitu gani kichwani huko? Sio umerogwa? Mimi nakwambia utaona. Subiri huko. Wewe umuoneshi mtu yote bwege kama ataona malembabu yako. Sio mimi. Na kofia lako kama kuila mchuzi bwege wewe. Wewe mweu nini? Wewe mkomeshi mtu wewe, nani ataona? Utaona wewe sasa. Mwenyekiti, umeona eh? Umeona eh? Tunasikia. Okay. Ndio na siku watu tunauana usije ukashangaa. Habari ndio hiyo. Kuna mdogo na mimi taona. Mtaona kitu gani? Eti mita 100, mita 100, mita 100. Mita 100 unazijua wewe? Baba. Naam mwanangu. Kuna nini huko ulikotoka? Kawaida tu mama. Kawaida tu. Unajua bwana sisi wahangaikaji. Ukitoka ndani kwenda nje kutafuta maisha. Basi mwanangu kuna changamoto nyingi sana zinatukuta. Hila usijali. Maana ulivotoka na unavorudi uko tofauti kabisa. Na ni kweli. Kweli kabisa. Nina stress tu. Wala usijali mwanangu yote maisha. Sasa nikwambie kitu Salima. Yoyote atakaye kuja hapa akikuuliza bwana Mzange yupo? Bwana Mzange yupo? Mwambie hayupo. Naenda kupumzika na stress zangu. Sawa mwanangu? Sawa baba. Ehe, naomba unielewe. Eh. Yoyote yule. Namtaka bwana Mzange. Sote na mara baba iko ndani kapumzika samahani. Habari ndio hiyo, sawa? Sawa baba.
kama alivyoniambia mganga. Kwa matatizo yangu mimi na mume wangu. Kanaambia nivunje inazi yataisha yote. Chochote nitakachomwambia mume wangu awe kama zungukwa kwa mimi. Asikie aone, anisikilize mimi. Mama yangu, huyu atakuwa adui yangu huyu. Kwa nini avunje nazi hapa njia ya panda kwenye nyumbani kwangu pale? Huyu baba mchawi huyu. Baba mchawi huyu. Mimi mwachia ameingia mita 100 katika shamba langu. Kama kuja kutakuniwa hapa. Hapa sivuki. Na uchawi wako utashindwa hapa. Sivuki na kwenda kumchana makavu. Namwambia ukweli kwamba uchawi wako sijauvuka, nimeuona. Na mimi mwenyewe niko timamu, niko vizuri, niko mzima. Kwake napajua. Huu mguu unaoona. Yaani mguu mosi, mguu pili kutoka kwenye eneo la tukio. Nikasema nikufuate nyumbani. Nikwambie mimi babu hapa kijini kama ulivyozaliwa wewe na mimi nimezaliwa hapa hapa na ndugu zangu wamezaliwa hapa hapa na wengine wamezikwa hapa hapa. Mimi si rogeki. Tusalimiane kwanza, tupeane mikono, sisi waungwana bwana. Na nani? Tupeane mikono ndugu. Yaani tena mimi tena nikupe mkono wewe? Shakuwa hayo tena. Uliofanya hapa kule babani unajaliona? Ulijui? Yepi tena. Ule uchawi mfunje manasi pale kwa ajili yangu mimi. Mpaka magoya, sio kuna nini nywele pale, wewe bwana wewe. Kosa langu mimi nini kwani kwa mfano? Kama ukusoma au kusoma wewe. Wataka mimi nikupe nini usome? Nikulipie ni shule ukasome? Wazazi wako shule kusomesha nikusomeshe mimi? Haya yanakujaje sasa hayo? Huko kusoma yanakujaje? Kwani haji wewe na mimi nani mwenye elimu? Mimi nimesoma zamani bwana. Mwisho darasa la 4. Lakini nyinyi mnaosoma sasa hivi hata kama uko form 6 form 4 huniwezi mimi wa zamani. Wewe una elimu gani zaidi ya mimi? Mimi darasa 4 tu. Mimi naweza kuongea Kiingereza kama lugha yangu naozaliwa nayo. Ah, wewe unaweza kuongea Kiingereza wewe? How are you my friend? I would like to know where have you been. Hayo mambo mengine. What's the meaning? Hayo mambo mengine. Wapi? Cha kumpigia mgeni mwenyeji kula na njaa. Wewe acha kunitumu vibaya mimi. Mimi ni mtu mwema sana kama mipaka tumeshamalizana kule eh? Haya tumekaa kwa mjumbe na nini umevima kila tumeshamaliza. Haya tatizo gani? Mimi mchawi, si unakuvunjia nazi. Nani kakuvunjia nazi wewe? Nani akuroge wewe? Wewe una nini aji? Labda nikusomeshe. Labda nataka nikusomeshe. Makosa yako mshinda kusomesha. Kwa hiyo kama uingie katika ushirikina sasa uchawi. Wewe una nini aji nikuroge mimi una nini? Na mimi uchawi ni upate wapi? Si ujui kama mwekundu wala mweupe, wala rangi ya kijani. Unanitumu bure. Wasiwasi wako wa bure. Unajipa pressure na stresses za bure. Wewe una nini aje wewe? Watu tunamloga mtu mwenye mali zake bwana. Unapata maisha unaulisi ulisi. Eh? Unapata miele. Wewe ni kuloga una nini wewe? Na kila siku bicho lako si likoje hilo bicho kila siku kofia. Tangu uzaliwe na kuona na kofia tu. Kwa hiyo bicho lako ni nini? Basi mimi nakwambia hivi, mimi si logeki. Si logeki. Nakwambia kweli. Nimekuja tu nikwambie kwamba nilikuwa nakufuata nyumbani nikwambie kwamba mimi si logeki. Na nimekubali tunakutana barabarani hapa. Nakwambia kweli mimi si logeki tena kabisa. Si logeki mzee wa vunjo. Si logeki. Lione kwanza. Wewe unaonekana bicho lako lina mapembe wewe. Mapembe yatoke wapi? Utabaki wewe na uchai wako. Sababu ni nini? Mipaka nimekuachia. Sio ni muingia mita 100 nzima ndani. Akasema haya chukua baba. He? Jamani, na mnivunjie malazi. He? No. Zange wewe. Da wewe sio mtu mzuri hapa. Ingewezekana unakijua ungesema tukuhamishe. Ungeyama eneo hili. Tafadhali kanze mjimpi huko. Katangaze. Eh, kibidi nipige upatu. Ahamishwe huyo, jamani ahamishwe. Ame. Nitaongea na mwenyekiti. Sura mbaya kama ile babu yako kaburini. Sura ukimwangalia mtoto anaanza kulia bila sababu, ana expire na paralyze miguu. Pumbavu wewe. Tena umechokoza moto. Umechokoza moto sasa. Utanijua mimi ndo mzange. Na kofia lako kabla kulila mchuzi hilo. Sige bi.
We mama bakaji na kuja mke wangu na nazi. Nimeokota wamenokona nazi. Na nazi. Weka migu ya kuku. Weka vilema kuku wetu wote. Wanawake kila siku mimi. Wanachukua mguu mmoja wa kuku. Kuku wangu wote vilema wana magongo. Mimi sini kuta nazi hapa. Zimeachulochula mpaka makuloani hapa. Huyu mzange mtu mbaya hivi. Amekula mchawi mkubwa kiasi hichi. Anaweza kuruka, akantangulia kwa mbele, akaamua kuja kuchukua hizi nazi hapa. Njia panda. Mimi nimemkosea nini jamani? Lakini nafikiri nimemuumbua. Uchawi wake nikamwambia nimeuona pale njia panda. Umevunja nazi kwa ajili yangu. Na sifi, nikamwambia mimi mlema, mtoto wa vunjo, sifi. Ah! Kaja hapa sasa nikamwambia nimemwachia hapo dakika 0. Eh, tunaishi na watu wabaya. Ha! Ah, umependeza sana mpenzi wangu. Yaani mimi nilitaka kukusahau. Lakini nilivyokuangalia nikasema, uko vizuri, umepata afya mpenzi wangu. Umekuwa bonge la demu. Kweli mpenzi wangu? Yaani mpaka najifikiria vibaya au umeingia katika masuala ya usaliti, kuna mtu ananisaidia kuhudumia. Mbona umekuwa bonge la demu hivyo? Hapana mpenzi wangu. Mimi sinajua na uzuri wa asili. Nataka kama nilivyokuahidi kwamba mimi nitakusubiria wewe siku zote. Hakuna mwingine, labda wewe tu uamue kusaliti. Na mimi hicho ndio kimenifanya niweze kurudi kwa sababu nadhani nilikuaga hapa naenda mjini kwenda kutafuta maisha. Nashukuru nimeenda kutafuta maisha mjini, nimefanikiwa kupata chumba changu, chumba na sebule na vitu vyote vya ndani na TV na sabufa na kochi la watu wawili na friji na dude la kufutia miguu. Eh bwana, nina ndoo zangu tatu, nina kikabati kile kidogo kidogo cha kidogo vile vya nani vya kuwekea vikombe. Na kama unavyojua na kitanda futi 6x5 na godoro lake na feni moja 1040. Kwa maisha hayo kusema kweli nimeona yanatosha kabisa kuanzisha majukumu. Kwa sababu natafuta maisha ya nini? Nikitaka kusubiria utajiri, nije kuwa kama Mo, lini mimi nitaufikia utajiri huo? Nianze kususa uwenyekiti wa bodi timu ikifungwa. Kwa hiyo nimerudi na dhumuni kubwa Salma ambalo limenileta hapa. Nikutaka kuja kukuoa. Kweli mpenzi wangu Masudi? Nashukuru sana kwa kutimiza ahadi yako uliyoniahidi, kwa sababu wanaume wengi wanavyoelekea mjini kurudi kutimiza ahadi zao ni wachache sana. Nakupenda sana mpenzi wangu Masudi. Mimi ni kutoa hofu Salima, na usilie, najua unalia machozi ya furaha. Kitu ambacho ninachotaka kukwambia mami,
ni muda wako sasa wa kwenda mjini. Na nimeshazungumza na marafiki zangu siku ya harusi watakuja na gari. Tukimaliza tu kufunga sherehe zile za harusi tunaingia kwenye gari, tunarudi mjini siku hiyo hiyo tena. Huko kijijini tutakuwa tunakuja kukifiwa kwenye misiba pamoja na shughuli mbalimbali. Na wewe sasa unaenda kuwa dada wa mjini. Napendeza itakuwa kama Queen Elizabeth. Queen Elizabeth ni mdogo. Wewe utakuwa kama nani kule mjini? Kuna wadada wadada hawa kwenye mitandao kina Gigi Mane. Ndio utakuwa hao. Nashukuru sana mpenzi wangu Masudi na nakupenda sana. Mimi nakupenda zaidi. Naona sasa ni kufuatilia processes zingine ili mradi tuweze kuingia katika hiyo hatua muhimu. Furahi basi. Nahisi kama nikifika mjini nitanyang'anywa na mablaza meni mke wangu. Umekuwa mzuri sana Salma sasa hivi. Ya mna mpenzi wangu, yani mimi nikusubiri hapa kijijini mshindi mjini nishinde kukuvumilia. Mimi nisha hapa kwamba mimi ni wako kwa na kukuvumilia. Basi nashukuru sana. Mikono yako imekuwa ya moto? Iflagona. Mwenyewe. Aje. Oh. Ya TV ajabadilisha kama miaka mitatu yupo. Mimi bwana ndugu yako bwana nimekuja tu kukupa hali ndugu yangu. Bwana sisi wa bantu lazima tusalimiane ndugu yangu. Wewe tena? Sasa mbona unafunga mlango ndugu yangu? Vipi tena bwana eh? Sijaja kivita wala sina hasira na wewe. Wewe ni ndugu yangu, ni mdogo wangu wa karibu. Fungua tuelewane ndugu yangu. What is this bwana? Umenivunjia nazi. Ku nani? Ndio kweli baba. Umenivunjia nazi. Nazi kumbe shida yako umebeba tena. Hata siuje nje basi tuongee ndugu yangu, naongelea ndani. Njoo tukae hapa tuongee live. Mimi na wewe tupange maisha. Eh? Sasa unaongelea ndani ndugu yangu. What is this ndugu yako? Unataka tuongee nini? Mimi ndugu yako au sio bwana, nimekuja kukuomba msamaha kwamba yale yaliyopita yapite au sio bwana. Lakini sio unaongelea ndani bwana. Bwana haya maneno bwana. Maneno yapo ndugu yangu na maneno usemwa ndugu yangu. Sometimes maneno huisha na udugu kabaki pale pale. Ndipo inapokuaga. Lakini ndugu yangu unawaka Mimi ndugu yako bwana. Bwana wewe kesho ukiumwa hakuna kukutazama. Na mimi kesho nikiumwa hakuna kunitazama. Wewe ndo jirani yangu. Na fimbo ya mbali haiwinyoka jirani yake ya mama. Yaani mitamia umeiba katika shamba langu, umeingia mpaka ndani umeiba. Umeona huyu bwa mdogo huyu haitoshi. Hivi ninavyoongeaongea na watu nafalalamika. Umeamua kuja kabisa kwamba uniroge. Umenivunjia nazi. Haya. Bahati nzuri nafika pale nakuta nazi tena hapa. Nikaogopa kupita. Nakuja nakuelezea. Na urudi tena azipo umebeba. Ina maana umevunjia nazi kumbe ushinda nazo. Haji. Wewe mdogo wangu. Mimi kaka yako. Au sasa bwana. Wewe ni mwanamume. Mwanamume huwa haongei sana. Sawa bwana. Mwanamume kama mume huwa tunaelewana bwana ameisha bwana kaka. Ndivyo ninapokuwa ndio problemu sawa. Japo mnishutumu sana mimi mchawi mdogo wangu sawa. Mimi siji nimekuvunjia nazi, siji mimi nimekuibia mita 100 kwenye shamba lako. Yote nimekubali. Ni kashfa kubwa sana. Ndio kuiba mita 100 ni kashfa. Yaani mwizi, mwenena mimi mwizi. Anyway, mimi haina shida. Nimetupa mgongoni. Tusameane tu, yameisha basi. Kwani tatizo nini mdogo? Yaani mimi nisameane na mshirikina. Sasa mbona unaingia ndani tena vipi ndugu yangu? Kwani kuna nini? Bwana hebu tukubaliane. Ndio. Mimi kuanzia leo ukiniona njiani, badilisha njia. Na mimi nikikuona wewe pia nabadilisha njia. Ishafikia hivi. Siwezi kuona jamaa na mtu mchawi. Mwizi mchawi. Shida yako ni nitoke duniani. Sasa nakwambiaje? Sina ujamaa na wewe, sijazaliwa na karibu na wewe, wala chochote tumekutana hapa kijijini tu. Wazazi wetu tulikuwa marafiki huko. Mimi rafiki na wewe tena? Basi. Kwa hiyo unang'ang'ana kabisa kama mimi ni mchawi. Na unang'ang'ana kabisa kama mimi nimekuibia mita 100. Ndio. Sawa, imeisha, haina tatizo. Ila nakwambia kitu kimoja. Haki ya Mungu. Nakuapia kabisa. Haji nakuapia kabisa. Kuanzia hii leo. Utanijua mimi nani. Nitakufanya kitu kibaya Haji. Mimi. Hutosahau katika maisha yako. Wewe nakuomba msamaha ndugu yangu, tusameheane maisha haya, lakini bado nang'ang'ana kwamba mimi uzimi mwizi ni nini? Sasa utaona. Haki ama nakwambia utaona sasa. Si mchawi? Sasa utaona. Utanijua mimi ndo mzange. Mpumbavu wa maisha wewe. Mimi tena. Ndio maana yake. Mimi tena. Mtoto mdogo unavaa kofia hilo miaka yote kofia, miaka yote. Si unadonda ndugu, si una nini kichwani, si bicho wako limekaa vibaya.
Ndio maana una roho mbaya. Wewe sio wadogo la kuelewana mimi na kumaliza tu wako unaeleza ujinga ujinga manake nini? Eh? Unashinda kunisamia mimi kakaako? Haji mimi siongei tena. Lakini sume kataa umsamia mimi na wewe. Ndio. Lakini utakuja kuona. Sawa. Unifanye nini mimi? Haji utakuja kuona. Unifanye nini bwana wewe nenda bwana. Nyumbani kwangu mwenyewe. Haona haji. Nione nini? Hakuna kunionyesha na kwambia kweli. Eh, mwambie mganga wako mimi si rogeki. Mwizi mkubwa wewe. Mwizi baba yako. Alioiba mke wa mtu kadhaliwa wewe. Wewe mkubwa wewe. Na mama yako sasa hivi kaachika na utagongo. Wewe kila siku unakofia kofia unalifanya Muislamu, unalifanya mswalina. Kumbe bicho lako linadonda ndugu. Kama mimi mganga wako, jamaa yuko imara. Nakuona we nyata tu nyata tu taratibu nyata tu utafikiri paka linanyatia mboga we nyata tu usifikie kama mimi sikuoni mimi nakuona na macho mpaka kwenye kichogo pumbavu wa maisha wewe haya kulikoni haya niambie umetokea wapi unatokea wapi mpaka unanyata kama paka linanyatia mboga hauna nyatia vipi na hapa nyumbani kwako Ulikuwa wapi? Nilikuwa pale kwa kina Aisha. Na unafanya nifanyaje safari zako bila kuniaga mimi baba yako? Wakati unajua mimi ni baba yako na kufuga huko ndani. Na ungelikuwa ni mbuzi sasa nishakuchinja muda mrefu, lakini binadamu. Kwa nini unafanya safari bila kuniaga? Wewe unashina nani hapa ndani? Lakini baba nilikupigia simu ukawa upatikani. Wewe acha ujinga wewe. Mimi simu yangu haishi chaji hata siku hiyo moja. Anytime full charge. Iko vizuri. Na nimejisajili kwa alama vidole kwa laza zangu laini zangu zote ziko open of the something haina shida. Naona bwana, napatikana anytime. Nimejisajili bwana, mimi ndo mtaalamu mjanja. Habari ndo hiyo. Sio mnakaa kama mjajisajili mpaka sasa. Sasa ni hivi, hilo nalolitafuta. Mwanangu mwanangu, baada ya kufariki mamako mzazi mwanangu nakupenda kweli kweli. Na sio baada ya kufariki, nakupenda tangu umezaliwa mtoto wangu. Na wewe ndo nakuaminia mwanangu. Hey, nife uniziki mwanangu. Lakini wewe unalolitafuta huko, huko unalolitafuta ile mwanangu utakuja kulipata. Na liko njiani linakuja. Hii nyumba utaiona pai. Nakwambia kweli. Samee baba, nimekuelewa sitarudia tena. Pumbavu. Unafanya mambo makusudi ili uombe msamaha si ndo maana yake? Salima. Okay. Tuachane na hayo. Wewe Haji unamjua? Aji jirani mtawapili pale. Yule anapenda kubaka kibaragashia. Yaani tema na kibaragashia tutangu atali wewe kibaragashia. Si anadonda ndugu sio kichwani yule. Yule unamfahamu vizuri? Ndio baba. Ehe, huyo sasa. Huyo ni mbaya wangu hapa Tanzania na duniani kote mpaka ahera. Huyo ni mbaya wangu mimi. Ukiona mimi leo nimefariki dunia ujue Haji ameniroga. Na kibinadamu vile vile ukiona kwamba Haji amefariki dunia. Wanasema kwamba mzange amemuroga. Yule ni mpumbavu wa maisha, the very bogus of your life. Ni mshenzi kupitia. Kivipi lakini baba, lakini mbona sikuelewi? Utanielewa tu. Ukiona mimi nimefariki dunia, Haji. Yaani watu wanaacha kuwaza maisha, wanaacha kuwaza maisha, wanawaza uchawi tu, kuwanawana tu bila sababu. Hii Tanzania bwana, peace and love bwana. Hey bwana, Tanzania tunavunia upendo na amani. Wao wanaanza tu Burundi uko shida tu duniani. Sasa natangaza ubaya. Ataniweza yule? Ataniweza? Hey. Watu wana ubaya kama nyoka. Tuna na nyoka yule swila anagonga kichwani njwe. Dakika 10 kashaua watu 30. Ndio yule. Haji. Ukiniona nimefariki dunia mwanangu, Haji ndio ameniua. Sio Mwenyezi Mungu, Haji. Pumbavu wa maisha. Sasa ole wake, anifuatilie zaidi atanijua mimi na. Mjomba.
Anko, da, siku nyingi kweli. Ndio apata mwaka na nusu. Ah, ni kweli kabisa mjomba. Sasa mjomba kwa nini kanikimbia? Mazima. Kana kwamba kafukuzwa hapa kijijini. Ah, unajua nilichokuwa nakifanya anko, kuja mara kwa mara inakuwa sio kitu kizuri kwa sababu laya kuja ukuwe na pesa bwana. Kweli. Ah, ukija ukiwa umepauka, yani hata mimi mwenyewe mjomba wewe nitakuaibisha kwa sababu watu wanajua niko mjini napiga hela. Sio umenielewa bwana. Kwa kama hivi nikija mwenyewe ukiniona na umate umate. Na umenona eh? Mjomba, yani kasema kama nimepoteza hivi huyu nani? Huyu nani? Kumbe bwana mjomba wangu. Nimenona, sio umeshanielewa bwana. Nakupa heshima kwamba mjomba wake huyu bwana mkubwa yuko mjini anatafuta maisha. Hafanyi mchezo mchezo kule da. Sawa kabisa. Hiyo ni idea nzuri, ni jambo zuri mjomba. Na naamini hapo loss cost 20,000-15,000. Mjomba naona unanitoboa mapema tu yani. Watu wasema ukimwona Jumbe mwamkwe mapema. Ah, hilo mjomba mimi ni kutoe hofu kwa sababu ni moja ya majukumu yangu. Lazima niyatimize vizuri mjomba, nihakikishe unakuwa katika hali nzuri na unafurahia matunda ya dada yako. Naam. Ndokuzaa huko, ndokuzaa na ndo faida zake hizo. Kuzaa kuzuri mjomba. Kuzaa kuzuri. Na pia kuna kitu kingine mjomba. Kuna jambo nataka tuongee. Naam. Lakini nadhani kwa sababu leo sio muda wake mwafaka ndo nimefika. Tutazungumza tu mjomba. Ah, sasa mjomba huko ukisikia kurusha rondo huko. Maana hapo mbona nipa nini tena hicho mjomba, si wanaume atufichani? Mjomba huyu kuku ni wako, haina haja ya kumshikia manati. Msubirie ifike jioni, ataingia kwenye banda, utamchinja. Mjomba, haya mambo ya kurushana roho haya. Au umeniletea smartphone labda, Na mimi angalau na mimi ni Facebook, sivyo nini, WhatsApp. Jamani, na mimi ufahari wewe. Wewe smartphone utapata? Kweli? Kuna simu hiyo inaitwa smartphone macho matatu. Yaani hiyo simu auingizi chaji kwenye umeme. Hiyo simu inauzwa milioni 1,800,000. Wewe. Hawaji kuvunja nyumba. Sasa sisi huku kuna mtu atakuwa anajua hiyo simu kama inauzwa milioni 1,800,000. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kwa sababu nikafikiria mjomba nimchukulie pikipiki akapigie kazi aingize hela, nikaona itakuwa ni ujinga. Kila mtu pikipiki anayo. Ni bora nikununulie simu ya milioni 1,800,000 ionekane fahari. Mjomba karibu wakati wote. Hapa ni nyumbani. Karibu ndo ushafika, muda wote ukifika sasa mjomba muda uni mueleleshe, basi tuniambia tu mjomba. Basi mjomba mimi naona nataka nitembee nini? Ndio. Kuna washikaji wadau. Sijaonana nao muda mrefu. Sasa kwa sababu leo ndo nimefika hivi. Yaani kila vijue vyote nataka nipite nini kwenda kutoa hai ili mradi mambo mengine yaende vizuri. Sawa, itakuwa si vizuri pia wakisema jamaa alikuja alafu hata kusema bana niwapitie iko sawa vizuri. Alafu kingine leo mjomba kwenye chakula leo. Ndio. Nikutoe hofu katika upande wa mapishi. Wewe leo hautahusika na masuala ya kupika, nataka upige chipsi na kwea. Asante mjomba. Kuzaa kwema jamani. Na nilivyo na hamu naye. Najua hali yako mjomba, najua. Mimi nataka uniambie kitu kimoja tu na unijibu kwa ufasaha. Kwa nini unakwenda kumooa Salma? Kwa nini nisimuoe Salma? Mimi sitaki. Kwa nini wewe utaki? Sitaki msiongee vizuri babake. Sasa anko, hiyo ni sababu ya kusababisha mimi nisioe? Labda nikwambie kitu kimoja. Swala la ugomvi halina shida. Zinagombana nchi na nchi. Sasa hivi Trump anagombana na Irani. Lakini Umoja wa Mataifa unaweka kati ili mradi masuala yaweze kukaa sawa. Wewe ni nani? Wewe, usirudie haya maneno. Nisikilize. Mama yako mimi aliniheshimu sana. Huo ndio ukweli nakuelezea. Mama yako aliniheshimu, unachomwambia anakikubali hapo hapo. Hawezi kugeuza maneno yangu, apindui maneno yangu. Kwa nini unataka kupindua maneno yangu mimi? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Wewe ni yanko. Na mimi pia nina nafasi ya kuzungumza na wewe. Sikia nikwambie mjomba. Mimi sihitaji kugombana na wewe. Isipokuwa swala langu lililonitoa mjini kuja hapa ni kuja kumuoa Salma. Wewe kwa nini unaniambia mimi? Nimesema huwezi kumuoa. Alafu baki ni mchawi. Na wewe uko ni kichawi. Na mtoto wako atakula sema kashisho uchawi. Wewe unataka kwao unaletea uchawi nyumbani? Unaweka imani za kishirikina mjomba. Usaoni wa kunikataza mimi nisiwe kwa sababu ya kuhisi kwamba babake ni mchawi. Sikia nikwambie mjomba. Swala langu la kumuoa Salma liko pale pale. Sitaki nakwambia. Mimi ni mheshimiwa, ni mkubwa mimi kwako. Mimi ni mamako au babako? Mimi ni mjomba. Mbona ulewi? Katika hilo mjomba siwezi kukubali kirahisi. Kwa nini unanipinga? Kwa nini unanipinga mimi? Kwa nini unanifokea katika mambo yangu? Mimi hakuna kuoa. Mimi naoa. Uoi. Naoa. Uoi. Naoa. Kama unasimamia msimamo wako huo. Ondoka hapa nyumbani.
Ha? Erudi mzako mjini. Ah, sasa labda mimi nikwambie kitu ambacho wewe unajisahulisha. Hii nyumba ni urithi wa bibi na babu. Na wewe anko mmezaliwa wawili, mama yangu na wewe. Mimi hapa nipo kwa sababu ya mama yangu. Si hami mimi. Sasa amekupa kitu gani huyo Salma? Mimi hapa nakwambia usioe. Nitakutafutia Mwarabu, kama Msukuma, kama Sumpemba, nitakutafutia. Sasa lazima Salma. Mjomba, mimi nimetoka mjini, nimemfuata Salma. Mjini kuna kila aina ya wanawake, kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna hao wanawake wote unaosema, lakini mimi siwapendi. Anko, mimi nampenda Salma na lazima nimuoe Salma. Uoi Salma. Naoa. Mimi ndiye mwenyeji nakwambia uoi Salma. Mimi si ndo muaji mjomba. Sawa mjomba. Mimi naoa. Mimi nipe sumu ndio utaoa. Mama yako simekufa na mimi nife basi. Katika hilo? Ndio. Katika hilo? Ndio. Tutaangalia namna. Lakini lazima nioe. Uko tayari mimi nife? Mimi sijui sasa. Boy, mimi labda nife ndo utaoa. Sio wachawi wale pale. Baba akisiongeza kabisa. Kwa nini unataka kuvunja heshima hapa? Ungeondoka mjini bwana. Njomba. Unanivunjia mimi heshima? Njomba. Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi naoa. Hati wa baba nina mazungumzo na wewe. Baba samahani nina mazungumzo na wewe. Mazungumzo ni ndo upuze ndo huu. Ndo upuze wako huu. Unatakolewa na Masudi. Ama kweli wewe zumbukuku limwengu uko huko. It's a very cast of your life, shenzi mkubwa wewe. Umenipendekeza kule, wakati unajua kabisa mimi haji. Na Masudi ni mtu na mjomba wake. Dada yake Haji ndio alomzaa Masudi. Na unajua kabisa Haji na mimi ni maadui wakubwa sana katika kijiji. Ashindalisha miaji hapa, meza watu. Sina thamani katika kijiji mpaka sasa hivi. Halafu wewe ulewe na Masudi. Wakati unajua kabisa mimi Haji tunagombania pale mpaka Haji anadai kwamba mimi nimemuibia mpaka mita 100. Na ugomvi mkubwa sana umeanzia hapo. Mpaka leo tunataka tuuane mimi na Haji. Afu wewe unaungana na wale, na maana wewe ushanigeuka ushakuwa adui yangu kwa maana hiyo. Pumbavu mkubwa wewe. Lakini baba mimi nampenda sana Masudi, naomba unikubalie. Nisipolala na Masudi naweza takufa baba. Ama kweli wewe bicho yako kama koloma. Bora hata koloma wewe bicho yako dafu. Tena kitale. Pumbavu. Nikusaidie. Uolewe na Masudi, si ndio? Sasa mimi sina kusema. Nasema mara ya mwisho. Sitarudia tena kuzungumza na wewe mpumbavu wa maisha mshenzi wewe. Sitarudia tena. Kuanzia hii leo. Mimi nikifa humu ndani, usije kunizika. Na wewe ukifa mimi siji kukuzika. Na maiti yangu imelala humu ndani sometime. Nikaone sura ya mwisho ya baba, haki ya mangu ukifosi kuja kuniona. Nitafufuka nitakung'ata shingo yako mpumbavu wewe. Tena nitakung'ata sehemu zote za mwili. Sehemu za zote na zing'ata ng'ata tu. Mshenzi siwezi kuwa na mtoto kama wewe. Kwanza leo mimi sio babako. Unanijua? Mama nisaidie baba. Wewe. Usiniguse, usinitie nuksi. Usinitie nuksi katika maisha yangu. Usiniguse. Narudia tena, wewe sio mwanangu kwanza leo na mimi sio babako. Shit. Achana na mimi. Baba usinifanyie hivyo baba. Nitakukunguta. Mama usinifanyie hivyo baba. Mama. Mwata! Mama, zinifanya hivyo! Yani mimi na uwalatani wangu, mimi. Nitoki hapa mguu mosi, mguu pili. Eti nakwenda kwa yule mweu nikamwombe msamaha. Yule mwizi wamepaka. Ameiba karibu ni futi 100 kunyata kanie katika shamba langu. Na uchawi juu anaroga. Kuna siku pa shambani nimeanguka degedege mimi. Wachawi wakubwa wale. Eti nitoke hapa kwa sababu kusikiza wewe mtazimu usijua, sio umekuroga wewe pia, sio umekupata kwenye nini? Mtajua mwenyewe bwana hii jambo si usiki nalo. Sitakwenda. Sitasubutu kwenda kuomba msamaha. Ukweli ndio huo. Umelianzisha mwenyewe, ukalimalize mwenyewe. Mtajuana. Sikia nikwambie mjomba. Usichokijua mimi moyo wangu na mapenzi mengi sana na Salma. Tofauti na unavyofikiria wewe. Toka nipo mdogo, akili yangu, mawazo yangu, Salma ndio mama wa wanangu. Unavyozungumza moyo wangu mimi unaniuma. Wewe hujui tu mimi naumia kiasi gani mjomba. Na labda nikwambie kitu. Niko tayari kufa. Niko tayari kufa kwa ajili ya Salma.
Nampenda sana Salma mjomba. Wewe unachotakiwa kunisaidia, unatakiwa utoke hapa, uende kwao ukazungumze nao. Na sivyo mjomba, moyo wangu unaniuma sana. Unajua wewe ni muigizaji kabisa. Yaani unajua kuigiza kama wale kina Sharukani, sijui kama za Kihindi wale. Unafaa mjomba. Kwa nini usiingie kwenye kipaji hicho ujaribu labda? Make unaonekana kabisa unaweza mjomba. Ongea mjomba. Sikia nikwambie mjomba. Kebei zako, dharau zako leo zinaweza zikawa mwisho. Kama sio leo, basi ni kesho. Nakupa angalizo. Narudia. Usije ukajilaumu. Kweli kweli au joki? Msanii wangu huyo, nakushauri uende katika vikundi vya sanaa. Ukaanze maisha huko. Hujinjaje mwingine hauna maana yoyote. Eti Salma, Salma nani? Alokwenda shule tukasema sio Salma. Masudi. Vipi? Pita dakika 5 nzima unafikiria nini? Mwenyekiti. Mimi hata sijui nianzie wapi wala niishie wapi. Unajua ugomvi wa mjomba na babake Salma umeathiri sana penzi langu. Na isitoshe mimi ni kijana ambaye nimejitolea kuanzisha familia. Sikutaka kufanya mambo ya kihuni. Nimekuja kufuata taratibu. Lakini magomvi yao yanarudisha nyuma. Mimi na mwenzangu tumechanganyikiwa mpaka sasa hivi. Na kitu ambacho kimenileta hapa mwenyekiti, mimi nahitaji unisaidie. Umtafute baba yake Salma, umtafute na mjomba wangu. Uwaeke chini. Waweze kutoa tofauti zao. Ili mimi haraka sana niweze kukamilisha swala hili la ibada hii ya ndoa. Mimi Salma nampenda sana. Moyo wangu unaniuma mwenyekiti. Masudi. Hilo sahau. Ugomvi wako wewe wa mjomba wako na baba yake Salma nimepatanisha zaidi ya mara 10. Limeshindikana. Leo hilo alishauri tena nikawapatanishe. Hilo sahau kabisa. Haitawezekana. Sawa basi mwenyekiti. Mimi nimekuelewa sana. Lakini pia kama mtu mzima nadhani unajua mapenzi ni jinsi gani yanavyoumiza. Sawa. Unajua mimi naumia kiasi gani, moyo wangu unaniuma. Basi mwenyekiti, hebu nishauri kitu chochote kuhusiana na hili swala. Nishauri basi mwenyekiti. Niko kushauri labda mmoja wao afi. Baada kupatana hawataki. Sasa tufanyaje? Haya, mimi nashukuru ushauri wako.
Hakuna kosa baya uliolifanya kama la leo. Yaani hilo ni kosa baya sana katika maisha yangu. Unalia? Unalia kwenye mji wangu? Unanichulia eh? Unachula kabisa. Wewe. Yaani umeungana na chama chako kule kina baba nani sijui na bwana wako. Unataka kuniua si ndo maana yake. Na unalisikia raha sana mimi ninapozadilishwa mitaani. Unalisikia raha sana kuvuliwa nguo. Unalisikia burudani kabisa kwa raha zako. Eh? Hey. Kwa taarifa yako. Mimi ninavyojua kabisa watoto wazuri, watoto wenye busara, watoto wenye hekima. Wao watetea sana wazazi wao wakati pale wanapopata matatizo na shida. Lakini sio wewe. Wewe ungelikuwa simba ungenitafuna. Kwa roho yako mbaya. Unaongea bwana kamuue bwana mzangi, kamuue bwana mzangi, wewe ungeniua. Wewe. Au unabisha? Toto linalo mbaya hili. Si limeshaungana na chama cha uchawi sijui linawaga wenzake sijui. Toto leusi, na roho yake mbaya, roho yake nyeusi. Nimeka kiuchawi, uchawi, uchawi, uchawi. Unaziba riziki za wenzako eh? Pumbavu mkubwa. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kuanzia hii leo. Ukipika chakula chako mimi sili. Kula mwenyewe ulitilie sumu mwenyewe. Wewe uko tayari kuniua wewe. Wewe uko tayari kuniua. Na wewe uniui. Na roho yako mbaya hiyo. Nilikuwa nakuona mtu wa maana sana lakini kumbe ushaungana na washenzi wenzako wale pale unanifanyia fitina fitina. Unajua kwa sababu ni wabaya zangu. Lakini wewe unazidi kuleta ujinga ujinga wako. Sasa achana na mimi na chakula chako kwanza leo mimi sili. Mshenzi wewe, mwanga mkubwa. Hilo, chawi hilo. Hilo hilo chawi, mwanga huyo. Mwanga huyo. Nyo. Mtoto anaonekana mzuri usoni kumbe una roho mbaya kama nyoka. Anayekugonga unafariki hapo hapo wala hata maji uombi. Huu uchawi si umelisi kwa nini? Roho yako mbaya si umelisi kwa nani? Wakati mama yako mzazi marehemu hakuwa hivyo. Mimi mwenyewe ninavyoniona sina tabia hizo. Ni mstaarabu, naongea na watu vizuri, kwa raha zangu sina shida. Haja ndogo napata, haja kubwa napata, sina shida. Sina makosa na mtu yote. Lakini nakushangaa wewe. Umekaa kiuchawi uchawi uchawi uchawi. Mwanga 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 mwanga. Hey. Unashindwa kunitetea mimi baba yako? Unaungana na wachawi wenzako? Kunitia hey. Okay, sawa. Wewe hata ukiniambia naliwa na simba huwezi kuniokoa. Wewe. Unaona liache liwe tu, liache liwe. Ndio unashikilia babu mkubwa. Achana na mimi. Mjomba, mjomba, hapana hapana. Hayo ni maamuzi magumu mjomba. Mjomba, hapana mjomba, nisikilize mimi. Usijiue mjomba. Mjomba usijizuru. Mjomba sikiliza mimi mjomba. Mungu wangu, Mungu wangu. Mjomba, nakuomba nimekubali. Nimekubali utamuoa Salma. Na Salma ndio mke wako wa ndoa. Mke wako halali, utekeze na watoto. Nimesamehe mjomba. Mjomba nakwenda mwenyewe, kwenda mjomba naenda. Naenda kuomba msamaha mjomba. Naenda kwa simu yangu kumwomba msamaha mjomba. Mjomba usifikie huko. Mjomba usifikie huko mjomba. Naomba shusha kisu chini. Shusha kisu chini mjomba, hiyo ni silaha mjomba. Sisi tujaye kufiwa. Yangu tuchukue kisu mjomba. Mjomba ni mjomba. Haya ni maamuzi magumu kabisa kupata kutokea. Sisi katika ukoo wetu hakuna mtu ambaye akajua kujiua. Mjomba wangu kwa mtu wa kwanza mjomba. Nimekubali unampenda sana. Nimekubali kwenda kuomba msamaha kwa simu wangu. Na nimekubali uoe mjomba. Umenielewa mjomba? Umenielewa mjomba? Ya ningepata laana wazazi wako mjomba kwa sababu tu ya sintofahamu hii. Mjomba nimekubali. Nyamaza. Jikaze kiume hili lishapita.
tuanze jambo jingine mjomba, hili limekwisha mjomba wangu. Sawa. Piga moyo konde mjomba. Nilikuwa nakukosea mjomba, nisamehe. Sawa. Umesamehe mjomba. Umetari kukotari kuwa mjomba. Haya mjomba. Naomba unikumbatie mjomba. Naomba unikumbatie mjomba. Pole sana mjomba, pole mjomba, pole. Pole mjomba, pole mjomba, basi. Basi mjomba. Piga moyo konde mjomba, nakwenda sasa hivi mjomba. Naenda kuomba msamaha sasa hivi mjomba, basi. Mwenyekiti, nahitaji msaada wako sana mwenyekiti. Tafadhali. Tafadhali tuzungumze. Walaji, na kama siku. Mwenyekiti tumepotezana lakini hilo tulizungumza siku nyingine yote. Mimi nina shida. Kuna ziki imenipata mwenyekiti. Ninachokiomba kutoka kwako sasa hivi hapa mwenyekiti. Wacha shughuli zako hapa, unipeleke mimi kwa mzange. Nikazungumza na bwana. Yule bwana ni simu yangu. Lakini mimi ndio na shida. Kuna jambo limpata mimi. Nikaongea naye, lengo kuu ni kumuomba msamaha. Kwa bwana wewe aishe. Sisi tunaishi kwenye kijiji kimoja, kufa na kuzikana hapa. Msameheane mambo haya aende mwenyekiti, nisaidie. Bwanaji. Na. Mpo. Eh. Ampoi. Ah. Ndio hivyo ndio nataka nipoe mwenyekiti. Ngoja nikwambie kitu mwenyekiti. Mimi mpo wangu ametoka zake Dar es Salaam. Mjini. Amekuja hapa. Lengo lake kuu ni kwamba anataka kuoa. Anayemuoa ni yule Salma, binti yake yule pale. Kiukweli na kwa ufasaha mimi nilikataa. Nikasema hutamuoa yule, ni simu yangu. Mtoto wa simu yangu, hautaweza kumuoa. Nilikataa. Lakini mpango wangu mimi nataka kujiua kwa kisu. Sasa hivi nakwambia mimi mwekiti. Akili yangu haiko sawa. Lazima tukamuombe msamaha yule bwana ili jambo la ndoa likapite. Kwa hekima yako na busara, naomba ili jambo ukalifanikishe. Yule maraki vinginevyo mwenyekiti, anaweza kanywa vidonge usiku yule. Kwenye kulala kanywa vidonge ndwe. Nitaambiwa nani muuaji? Mie. Kwa sababu ya nini? Nimekataa asioe. Sizani kabateze. Kwa hekima zako. Kwa hekima zako. Ah. Kwangu. Kwangu. Jo. Salamu shemi, salamu. Hebu kaa dukani kwa moja kwa kuja. Unaenda wapi? Nimemwomba kidogo tu kwa muda, anarudi shemi. Mimi sijamaliza kazi. Anarudi shemi, anarudi. Ah, twende. Haya. Mwenyekiti, hilo jambo mlokuja nalo hapa kwangu haliwezekani. Yaani haliwezekani kabisa. Mimi nimsamehe huyu? Nitaanzia wapi kumsamehe huyu? Eh? Mabaya mangapi alionifanyia leo nataka kuja kuniomba radhi eti kaka nisamehe. Nikusamehe wewe? Wewe nikusamehe mimi? Wewe nikusamehe wewe, wewe. Filauni wewe nikusamehe mimi, wewe filauni wewe. Eh? Ameniacha uchi huyu. Amenidhalilisha mbele za watu huyu. Mbaya zaidi eti ananizalisha kusema kwamba wao mimi nimemuibia mpaka mita 100. Eh? Unajua swala la kusema mtu amekuibia mpaka ni mwizi? Ni neno baya sana. Kwa maana mimi ni mwizi. Nimemuibia mpaka wake. Kilicho niuma zaidi sasa, kunitangazia kwa watu eti mimi ni mchawi. Mimi ni mloga huyu. Uchawi nimeanza lini uchawi? Uchawi nimeulisi kwa nani? Wewe uko wetu unajua vizuri sana mwenyekiti wewe. Eh? Baba yangu mzazi amefariki si mchawi. Babu yangu si mchawi. Yeye ananituma mimi mchawi, mwanga mkubwa mimi mchawi. Huyu mtoto, wewe mtoto wewe. Haji haji. Haji nakuheshimu, mimi Malemba babako ananijua mwanzo mwisho. Na nimuheshimu, ni rafiki yangu mkubwa sana, lakini mdogo wangu ananivunjia heshima. Mimi mchawi haji. Sitakusamehe kamwe. Hapana. Puli namwambia mtoto, sentu kumsamehe huyu. Mzange. Kumbuka wewe bwana mkubwa sana. Huyu ni kijana mwenzetu. Leo hii kaja kuomba msamaha hapa. Msamehe. Eh? Mimi nimefanyia mangapi mimi? Nimesuluhisha mara ngapi mimi? Mmenivua nguo mimi. Leo hii tupo hapa tunataka tusuluhishe. Msikilize. Eh? Kijana wetu, huyu kijana wetu huyu. Msamehe. Eh? Yaani hicho ndio kitu kikubwa. Mimi naomba msamaha. Ewala. Namuomba msamaha kakangu. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa.
huyu ni kaka yangu Tumi. Kweli kinywa changu kimetamka maneno mabaya mengi machafu. Mchawi yeye kaiba mpaka. Huenda ni kweli ameibia mpaka. Lakini sasa tunafanyaje? Jambo shafika hapo. Na mjomba wangu mimi nataka kujiua. Nitapata laana ngapi? Watu watanichukuliaje mimi hapa kijijini? Ndoka mimi mtu mbaya kuliko watu wote hapa jamani. Sawa kavunja nazi mpaka kwenye njia panda sawa. Umeona? Lakini sasa mimi nimeomba msamaha. Mimi mwanaume nimekiri jamani basi. Tusameane jambo lipite. Jamani, mjomba atakujua kwa sababu amuoe binti yake tu Salma huyo. Mimi naomba msamaha kwa niaba ya mjomba wangu. Na naomba msamaha kwa nyinyi majirani zangu na mwenyekiti na kuomba na ndugu yangu huyu. Huyu kakaangu mimi kaka mkubwa. Kaka nisamee mimi. Samee kakaangu. Samee. Natubu, nimekosea mimi. Mimi nisamee, mimi ndugu wako tu. Samee kakaangu, nisamee. Okay aje. Mimi nimekusamee. Kiroho safi. Ila Haji nakwambia ukweli, jifunze. Maneno yako machafu Haji, jifunze. Mimi ningelikuwa mchawi kweli ningekuroga kweli ujue. Sikufichi Haji. Lakini Haji nimekusamee. Ila naomba kama nilivyokuambia, jifunze kuishi na watu vizuri. Chunga mdomo wako Haji. Pole sana, mimi nimekusamee. Eh? Mimi kama mdogo wangu, mimi nimekusamee, mimi kama mdogo. Sasa. Pole sana. Hata mimi niuma sana. Chukua kitu cha kutafuta. Pole sana. Ila ujiangalie sana mdomo. Sasa angalia ile chozi. Angalia ile chozi. Mimi sijawahi kulia mbele ya wanaume wenzangu. Sasa. Mwanangu. Hebu njoo. Kuna wageni baba. Eh, mwanangu kuna wageni. Shika. Sawa. Sasa. Kuanzia leo mwanangu Salima, lile swala lako la ndoa nimesema liendelee kama nilivyopanga. Hewala. Kweli baba? Niko tayari. Asante sana baba. Na mimi nitahakikisha ninafanya harusi kubwa haijatokea katika hichi kijiji. Unaona? Eh. Nafunga miziki saba, huku muziki, huku muziki, kila njia panda. Ndio maana. Na kwa kweli. Sasa ingawa huu ni utamaduni wa wanawake. Ndio. Kupiga vigeregere. Lakini mnaonaje leo sisi tukaanza vigeregere jamaa? Ndio maana. Choo imeanzia leo, harusi imeanzia leo. Na mimi ndo napiga vigeregere kwa kizalamu. Maana mimi mzalamu halisi. Ndio. Mzalamu pia usikate na blouse. Ndio. Na sina mimi nakupa kwa kizalamu. Ndio. Mwanangu lelo kolao mama. Kiwa mweni mgoleri joni mwanangu mama. Mwanangu lelo kolao mama. Kiwa ni mgoleri joni mwanangu. Pem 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 pem. Mwanangu lelo kolao mama. Pem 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 pem. Mgoleri joni mwanangu. Yani mwanangu siku ya siku utafurahi na roho yako. Nataka ni kutoa stress zote. Tusiangalie kama tumekosea na mwanangu sawa. Nina furaha sana kuzungumza na wewe. Kwa sababu leo moyo wangu una amani na moyo wako pia natumaini una amani. Na mbali kuwa na amani tu peke yake, ni mioyo ambayo imejawa na furaha kubwa sana. Kwa sababu nilishai kukuambia, haya matatizo ambayo yanatokea ni matatizo yanatokea kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupima imani. Je, tunaweza kusubiri? Kwa sababu ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa ni kitu ambacho kina changamoto nyingi kubwa na zinahitaji mioyo yenye busara pamoja na ustahimilivu na upole na kuweza kufanya hekima katika maamuzi yenu. Kwa hiyo tumeshinda mtihani uliokuwa ukitukabili, mtihani wa awali. Tunaelekea kuzuri. Kwa sababu masuala ya ndoa wewe mwenyewe unaona katika magazeti, katika ma-TV, kuna wasanii wanachukuliwa wake zao wameoa, wanashindwa kuwa na busara. Kuna msanii mmoja wa Morogoro mfupi mfupi. Inasemekana anaimba ngumu. Eh. Amechukuliwa mwanamke wake na huo huo ugumu wake na ufupi wake na uhadiko. Amechukuliwa na mchezaji wa Simba. Yule bwana alichokifanya, ameenda kuroga ile Simba. Simba kila inapocheza lazima ifungwe. Yaani amekuwa kama kaiti ya lana kwa sababu ya masuala ya ndoa. Kuna wasanii wengine pia tunawasikia, yanawakuta madhira makubwa. Tena hao waimba ngumu, kuna huyu mwingine naye anaimba nyimbo za kiharakati, sijui Zimbabwe
sijui mwokozi, naye amemkuta madhila mpaka kaenda kukimbilia Ulaya, hataki kurudi Bongo. Unajua Bongo ni ndogo. Anaweza akapita huko kwenye maklabu akakutana na mke wake mtu kamshikilia anacheza naye ile Zimbabwe akajisikia vibaya kajifichia Ulaya. Kwa hiyo unaona kabisa haya mambo yanavyokuwa na suggestion yakakufanya kukutoa katika modification za mudi ya kuweza kufanya kitu. Kuna mwingine hawa waimba ngumu, kunatakiwa sasa kufanyike kitu hapa. Tujaribu kuzungumza na mwana FA kwa sababu yuko Basata, ajaribu kukaa na wenzie waimba hip hop waweze kupewa principle, wasilete uhipapu wao kwenye maswala ya ndoa. Kuna mwingine huyu kaimba naye hipapu baadaye sana, sijui baadaye sana, na ikachukuliwa mwanamke na rafiki yake. Kwa hiyo tunapata mafunzo kwa vitu vyote ambavyo vimetokea, na ndio maana mimi sitaki tuelekee huko. Sasa hivi baba yako na mjomba wangu wote wamepatana, kumekuwa na amani. Wao wenyewe sasa hivi wanasubiria ndoa yetu kwa hamu kubwa. Na hata hivi ninavyozungumza na wewe, naona kabisa nazungumza na Salima ambaye ni mke wangu mtarajiwa. Na hata tabasamu lako pia nikiliangalia vizuri naliona kabisa linatabasamika kama mtu anayemtabasamia mume wake mtarajiwa. Kilichobaki hapa nadhani leo ni mara ya mwisho kuzungumza hivi vichochoroni. So nimepata taarifa kwamba unaenda kuwekwa ndani. Nitakachojaribu kuzungumza, nitatafuta namba ya makungu ambao wanaenda kukufunda, niwaongezee vitu vile ambavyo mimi mume wako vitu gani sivipendi, vitu gani uwe unanifanyia kwa wakati. Mfano katika swala la maji ya baridi, mimi siogagi maji ya baridi, mimi naoga maji ya moto. Na sababu za kuoga maji ya moto, mimi nina ngili maji, kuna muda ngili moja inapotea, inabakia moja. Sasa hiyo moja ili uweze kuibusti mpaka uitie kwenye maji ya moto, ukiipiga maji ya moto unasikia cha, inarudi inakaa sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tushirikiane sasa pande zote mbili, upande wa kikeni na upande wa kiumeni, katika masuala ya makulaji namna gani. Wao wakishamaliza kukufunda na mimi nitakuwa nakuja kukupa zile homework. Wakati huo tutakuwa nyumbani kwetu sasa katika masuala ya kutafuta familia ili tuweze kupata katoto kengine. Kwa mfano kama tukipata mtoto wa kike nitamuita Naya. Na kama tukijaliwa kupata mtoto wa kiume nitamuita Asmani. Sijui umenielewa? Nimekuelewa na nashukuru sana mume wangu mtarajiwa Masudi. Na kila nilichokuwa nakiomba nashukuru Mungu kimetimia, kimekuwa kama tulivyokuwa tunahitaji. Na naahidi kukupenda daima milele kama nilivyokuwa nakwambia mwanzoni. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amefanikisha, imekuwa kama tulivyokuwa tunataka. Nakupenda sana mume wangu mtarajiwa Masudi. Nakupenda pia mke wangu mtarajiwa. mimi nina furaha tu kwa leo kusema ukweli. Hiyo nywele kama inanichoma kwenye sikio. Mke wangu mpana jamani. Mpana sana. Mwana Haji. Vipi hali yako bwana? Safi kamanda, vipi? Mambo zaidi. Safi kabisa. Za masiku ndugu yangu. Bwana salama shwari. Maisha yanaendeleaje? Mambo yanakuwa kabisa. Nani unafanya fanya usafi kwa laza yako? Ndio bwana, nyumba ni usafi. Ehe, mambo mengine vipi? Salama, buheri wa afya. Huyu bwana mdogo yupo? Mkwe wangu huyo. Bwana Masudi katoka hapa asubuhi. Wapi tena? Anakimuye muye na kierere na harusi yake. Wacha bwana. Ehe, kwa hiyo ana vikao cha saa 7 mchana. Hey. Atakuwa na kaunti ya 12 jioni. Hey, kwa ajili ya shughuli yake. Nataka jambo liwe moto moto. Safi. Na siku unajua siku zimekaribia? Ni kweli. Ehe, ndio hivyo. Yaani shughuli hii ni kubwa sana. Moto umewaka sana. Hey. Na kama ni shughuli basi mziki mnene. Ndio. Habari ndio hiyo. Ndio. Iko vizuri. Ehe. Hey. Vijana bwana wewe, vijana bwana wewe. Wakundi yao huko basi. Kama kwenye nani? Mitandao ya kijamii. Wamo natupiana vikundi. Njoo bwana huko wapi sasa hivi? Jambo limekaribia. Nasubiri jambo lishako katika moto moto tayari. Ni kweli bwana. Sasa bwana mimi nina wazo. Ndio. Tusifanye ile kumbaranganda kumbaranganda. Ndio. Mara huku mara huku. Mara si ngoma iwe kikeni, ngoma nyingine kiumeni, si ngoma kwa bwana harusi, nyingine kwa babu kwa bibi harusi. Hakuna. Mimi nimeona kitu hiki kimoja kwamba ngoma isimame sehemu hiyo. Moja. Moja tu. Ah! Bas. Kama ni kwako kwako, kama ni kwangu kwangu.
na kufanya shughuli. Maana shughuli kubwa hii baba. Shughuli kubwa sana. Shughuli kama shughuli kubwa. Vijana wameshajiandaa huko. Bwana wewe ulikuwa na wazo langu pia. Na wazo lako nimelipitisha kwa 100% zote. Sawa. Kwa maana kwamba ulikuwa na wazo kama la kwangu. Ila sasa ndio baba. Kwa nini labda kwa sababu kiangalia kwangu hapa uwanja sio mkubwa. Ndio. Na pale kwako pia kama sio pakubwa. Hapatoshi pale. Kwa nini tusipeleke shughuli pale katika uwanja wa mpira? Aha! Tena kile kiwanja bwana kina mita 100. Na kwa kweli. Kiwanja kile bwana ukubwa kiwanja duniani kote. Viwanja vitapima vyote vya mpira vile. Lakini lazima nishie kwenye mita 100. Kiwanja kinaenda kwa mita 100. Unaona bwana? Ilikuwa mita 50 ni nusu ya kiwanja. Lakini mita 100 baba kiwanja kina mita 100. Na mita 100 ndio likitaenea watu wote. Unajua sisi tuna watu wengi sana. Tuna washabiki wengi sana. Tuna ndugu. Tuna marafiki. Kwa hiyo hii shughuli tukielekeza pale kwenye kiwanja itainatosha vizuri sana. Watu wengi watakuja. Na nafasi itakuwepo. Na watu watapumua vizuri. Hewa nzuri. Hawatobana na banana. Hatofariki binadamu aina yoyote. Kwa sababu ni msongamano wa watu wao wanafariki watu. Unaona? Ndio. Hapo umeongea la maana. Sawa. Tupeleke pele kwenye mita 100. Mita 100 hiyo. Hata. Ndio maana yake. Sawa. Eh bwana mimi sasa. Ndio. Katika shughuli hii nimejiandaa nitaleta mkidige. Balai. Habari wewe. Wasukuma wanasemaje? Lekanaga na angwe. Na kwa kweli, yani achana nao sawa. Sawa. So. Sasa baba. Ndio. Hii shughuli hii bwana itakuwa shughuli babu kubwa ni muziki mnene. Ndio. Umeelewa kitu? Ndio. Mimi lazima nilete mkidige. Balagu ni nani? Lazima mimi nilete mkidige. Unataka kunaleta nini? Mimi pale. Sijui nilete. Walete muziki mnene. Muziki mnene. Wewe walete muziki. Na walete muziki mnene. Maana wale muziki mnene wana wasanii wengi. Ndio. Wanakuja wanaamsha pale. Balaa atakuwa nani? Wako wengi wa Bongo Flava na basi singeli. Balaa. Mimi nita mkidige mlango kwem Hapo tena mzalamu anakuambia nyamara ye mwaka mara munu sambiki ngongo nyamara ye mwaka mara munu sambiki ngongo mwaka mara munu sambiki ngongo Thank you.